Wajua mimi wanashindwa na wewe mke wangu. Wewe utoke hapo uende kumwambia mtoto yule Katembe mjukuu atikuwa mimi wana spoil mademu huko mtaani. Yeye haoni. Hasikii. Sikiza bwana. Sikize nini? Mimi nimemuuliza vizuri sana Katembe hapa. Hayo maneno amesikia hapa akaniambia nasikia kwa nyanya. Manake wewe ulitoka naye juzi kwenda muonyesha nini mtoto? Nani alikwambia nilitoka na Katembe kwenda kwa mademu? Ulitoka naye? Lakini wewe mbona unanitafuta hivi lakini? Mbona wewe unanitafuta sana hivi? Nakutafuta kwani umpotea wapi? Ha? Umpotea wapi hata kutafute? Ndio mimi tabia yako ndio mimi sitaki. Wenda spoiler nini mzee mzima hapo lipo? Ah. Ndio kaona wacha umwambie na mtoto kwa, si ndio? Yajua na yasikia. Na saa nyingine watoka naye. Wamuonyesha nini? Wajua wewe usiona nini kufutana futana kule ndani nini ukaona yani mimi wewe mimi huwa nakuachia tu unajua huwa nakuachia lakini mimi naachie na mimi naweza kukupiga hapo kwa kashangaa wewe naoze wako utakutengeneza wewe paka mimi yote niamalize alafu niingilie miguu nikuone kama utakuta spoil huko oh Kwa hivyo wataka tuende na style hiyo, si ndio? Kwa hivyo tuende na style hiyo, si ndio? Hiyo. Sawa. Kwani sina roho mimi. Unajua waniudhi sana, mimi nakwambia kweli. Tapiga. Mimi naweza kukufanya vibaya, nakwambia kweli. Fanya mimi hapo. Nitakupiga? Fanya, piga. Nakwambia mimi nitakupiga mimi. Nipige. Nakwambia nitakupiga kikweli. Nakwambia nipige, kwani kuna kupiga cha urongo? Hebu nipige. Wajua hii tabia yako hii ndio inanifanya mimi naenda tafuta vilolipop kule. Ndio maana unaona kwa tabia yangu gani? Wewe? Kama na tabia nzuri ningekupiga. Wewe una bahati wewe. Nakwambia kweli. Na kama si umwili wewe ningekufanya vibaya sana. Na una bahati. Lakini naogopa tu. Nikikuangusha hapo unaweza vunjika. Nakwambia naona bahati vile mwanamume lakini ningekutengeneza wewe mpaka kila mtu akashangaa. Mimi sijaona mwanamke ambaye aogopi mwanamume namna hii kama wewe. Hebu niachie. Kwa nini wenyati? Wewe nyati hata ngogope. Njoo huku ndani, mbavu. Wewe ni vipi nitakufanya? Njoo huku. Si ndio kufanya nini hapa? Nitakuaibisha huku nakwambia, nitakuaibisha mimi nakwambia kweli. Makerita. Hapa. Makerita nitakuaibisha. Enda. Sana. Enda hapo wewe. Nje huku wewe. Nyama wewe. Mimi nakwambia